Assalamu alaikum mwana Simba Pro, ni siku nyingine tunakutana hapa kujadili maswala tofauti tofauti ambayo yanahusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club. Mada kuu ya leo ni weakness ama strengths, ubora na udhaifu wa kiungo wetu mpya, si mwingine bali ni Debolas Fernandez Mavambo, kiungo wetu mpya huyo ambaye tayari ameshamwaga wino katika viunga vya Simba Sports Club mnyama. Kwa siku ya leo bwana Dula atakupa statistics zake, strengths and weakness ni zipi ambazo yupo nazo kiungo wetu huyu mpya Debola Fernandez Mavambo. Kama ilivyoada, kuna group la WhatsApp ambao litakutumanisha mashabiki wote katika platform hii. Unaweza kuchat ama kutuma jumbe mbalimbali ambazo zitakutanisha na mashabiki tofauti tofauti wa Simba Sports Club ambao mtajadili masuala tofauti tofauti ambayo yanahusiana na mambo yetu kivyetu kama sisi wana Simba Sports Club. Tupo na Dula kama ilivyoada, atakupitisha katika yote haya, lakini awali ya yote atakupa ni jinsi gani unaweza kujiunga na group la WhatsApp, lakini pia atakuja katika mada kuu ya leo. Tupo na Dula kama ilivyokuwa ada. Bwana Dula. Bana, mambo vipi? Nipo vizuri, bila shaka uko poa kabisa. Niko fresh, niko fresh. Okay, poa. Tupo taratibu wa kujiunga na group la WhatsApp. Of course utaratibu ni ule ule. Na recommend sana watu watume message, tuma ujumbe either kwa SMS au kwa WhatsApp. Tena ikiwa WhatsApp ndio vizuri zaidi. Namba gani utatumia kutuma ujumbe ni 0626629644. Andika tu unaomba uniunge kwenye grupu la Simba Pro. Mimi nikipita nikiziona message zako, basi nitaweza kukupa utaratibu wa jinsi gani utaweza kujiunga nasi, au sio? Hilo ni jambo la grupu. Okay. Nafikiri tukija kwenye jambo lako la msingi ambalo umenialika hapa leo kulizungumzia, ambayo ni ubora pamoja na udhaifu wa Debola Fernandez Mavambo, ambaye huyu jamaa kwanza ni ana uraia pacha. Okay. Ni Mwangola lakini vile vile ni Mgabon, manake si unajua tena mambo ya kuchanganya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana msimu mmoja tu ndani ya MTN Super League ambao alisajiliwa na Mutondo Stars mwaka 2023-24, na of course yeye alikuwa miongoni mwa sehemu ya kikosi ambacho kimeweza kuisaidia Mutondo kuweza kusurvive relegation baada ya kupata ushindi wao dhidi ya Zanaco, of course takriban wiki ya 29 ya michuano ya MTN Super League. Ushindi ule tu uliwawezesha wao kuweza ku survive relegation, maana yake kutokurudi kwenye kushuka daraja. Huyu sasa ndo swali, of course nimesikia sana watu wanauliza sana maswali. Huyu jamaa nafasi yake asilia ni ipi? Kwa sababu anaonekana kiungo mkabaji, wengine wanasema hachezi kama kiungo mkabaji, ni kiungo mshambuliaji. Umenielewa? Lakini jambo la uhakika kwa kubwa kabisa ni kwamba huyu ameshawahi of course kutumika kama kiungo mkabaji. Kocha Zedi Saileti mwanzoni alikuwa anamtumia kama kiungo mkabaji. Lakini alikuja kugundua kwamba impact yake wakati wa pindi ambapo timu inahitaji kukaba ni ndogo. Kwa hivyo akambadilisha na kuamua sasa kumfanya kama kiungo mshambuliaji. Of course nitaelezea kwa mifano na watu wazidi kumuelewa vizuri mchezaji huyu. Lakini jambo la kwanza ni kwamba kuna mchezo ambao alicheza dhidi ya Red Arrows ambao ndio ulikuwa mchezo wa mwisho wa ligi, manake match day 34 katika dimba la Levi Mwanawasa Ndola, ambalo ndo aliweza kuibuka kuwa nyota wa mchezo. Of course yeye anakuwa nyota wa mchezo wake wa pili baada ya ile nyota wa mchezo wake wa kwanza ambao aliweza kupata pia man of the match katika mchezo dhidi ya Zesco United hapo hapo katika dimba la Levi Mwanawasa Ndola tarehe 21 mwezi Aprili. Kwa katika huu mchezo wa pili dhidi ya Red Arrows ambao ndo mchezo wa mwisho, mchezo wa pili kupata man of the match ambao ndo mchezo wa mwisho wa ligi, tutatumia mchezo huu kama case study ya ubora na udhaifu wake wa kiuchezaji. Umeelewa? Lakini udhaifu huu manake unaelezewa na wapi ambapo huyu jamaa ni mzuri zaidi akitumika. Umeelewa? Kwa sababu kama ukisema kumpange namba 6, of course defensive ability yake ni ndogo. Alafu pia position awareness yake pia ni ndogo. Muda gani nikae karibu na safu ya ulinzi? Muda gani nikae karibu na safu ya ushambuliaji? Muda gani ni drop, muda gani ni pande? Ni ndogo. Umeelewa? Kwa maana yake huyu tutamwanalyze. Nitakupa mfano. Of course katika mchezo huu ambao nimetoka kuelezea dhidi ya Red Arrows, ukijaribu kuangalia hapa, huyu ni Benedict Chepeshi, yupo kwenye touchline akijaribu kurusha mpira. Ukiangalia kwa makini hapa, Debora yupo mbali na eneo la ulinzi. Na hapa Red Arrows wanarusha mpira karibu na lango la Mutondo, Mutondo Stars. Hapa kuna Saddam Firi, yuko very free, ambaye kwanza ilitakuwa huyu Debora ndo aje kumzuia, lakini Debora yeye yuko mbali na Saddam Firi. Huyu Saddam Firi ni mchezaji mzuri kwa sababu yeye ndo alifanikiwa kuchukua mchezaji bora wa mwaka nchini Zambia. Yuko free.
huyu Benedict Chepeshi anamrushia mpira, Debora ana receive mpira, namaanisha huyu Saddam Yusuf ana receive mpira akiwa peke yake. Ikamlazimu Yora Mchanda ambaye ndio beki wakati wa Mutondo kusogea na kujaribu kumzuia. Kile kitendo cha kusogea na kujaribu kumzuia kikaacha space katika eneo ambayo huyu Yora Mchanda ametoka. Hapo sasa ndo James Chamangu akasogea katika lile eneo la safu ya ulinzi ya Mutondo Stars. Manake kashaharibu ile structure ya kiulinzi ya timu yake. Haya. Ana receive mpira kwa sababu tayari kuna mchezaji James Chamanga ameshasogea pale, na pembeni yake kuna Seli Ebengo, Ikoko, mkongomani huyu, wanacheza 1-2 yeye pamoja na Saddam Yusuf na kuweza kumtafuta James Chamanga. Mdana mpira unafika kwa James Chamanga, ndo Debora anarudi sasa kusogea karibu na safu yake ya ulinzi ili kumzuia sasa huyu James Chamanga. Na ukitaka kujua kwamba huyu bado defensive ability yake ni ndogo, hapa James Chamanga huyu ni mkongwe na miaka ana 30 plus, ndo mchezaji mkubwa kwenye timu. Amekuwa covered na wachezaji watatu: Debora mwenyewe, Yora Mchanda ambaye ni mlinzi wa kati, pamoja na Aaron Musonda. Umenielewa? Hawa wachezaji watatu wote wamemzuia, lakini pamoja na hayo yote yeye still aliweza kufanya attempt ambayo iliweza kwenda off target. Kwa inakupa picha tu kwamba sio mchezaji ambaye ana ability nzuri pindi ambapo timu inahitaji wakabe. Kwa ina maana kama akikutana na timu ambayo ni ngumu na inahitaji teammates wote wajihusishe kwenye defense, yeye anakuwa ni mchezaji ambaye anashindwa kuendana na hiyo tempo. Lakini katika mchezo huu pia, of course ukijaribu kuangalia, nita analyze sasa lile bao ambalo wameweza kulifunga hawa Red Arrows, kwa sababu mchezo uliweza kumalizika kwa Red Arrows kushinda bao 1-0. Na of course man of the match alikuwa ni huyu Debora, lakini mchezaji ambaye aliperform kwa upande wa Red Arrows ni Yusuf Saddam ambaye ndo alifunga goli. Ukijaribu kuangalia, kwanza alifanya makosa mawili. Kosa la kwanza ni kumruhusu huyu Siele Ebengo kumtoka kirahisi. Umeelewa? Alivomtoka kirahisi akawa yeye pamoja na viungo wote ambao walikuwa na jukumu la kumzuia huyu Seli Ebengo wa Mutondo wale, walishindwa kumzuia vizuri. Lakini Debora alikuwa na opportunity ya kuweza ku intercept hii pasi, lakini akashindwa. Manake yule Seli Ebengo akapata na space free tu na kuweza kupiga mpira mrefu kumtafuta James Chamangwa. James Chamangwa ana receive mpira. Sasa wakati ule mpira mrefu unapigwa, ukitizama kwa makini hii move, utaona Debora alifanya mistake kwa sababu alitakiwa afanye movement haraka kwa ajili ya kwenda kuziba space ambayo ipo baina ya safu yake ya ulinzi na kiungo. Sasa kulikuwa kuna space kubwa na Saddam Yusuf yuko very free. Unamwachaje mchezaji kama Saddam Yusuf free kiasi hichi? Imagine huyu ni mchezaji bora wa mwaka nchini Zambia, lakini ndio mchezaji ambaye anacheza katika timu iliyotoa ubingwa, unamwacha kwenye space. Kwa hiyo wakati James Chamangu ana receive ule mpira, kwa sababu ni mzoefu mkongwe, akawa tayari ameshamuona kwamba kuna Yusuf Saddam hapa ambaye yuko free, akampasia ule mpira na Yusuf Saddam kuweza kustrike na kufunga bao pekee la mchezo. Umeelewa? Kwa hiyo na huo of course Red Arrows ndio wametoa ubingwa, na ndani ya miaka mitatu wametoa ubingwa mara mbili. Kwa hiyo wanaonyesha ile dominance yao kwenye MTN Super League so far. Kwa hiyo manake mistake, ana mistake za hivyo, yani defensively si mzuri. Kwa hiyo kama atakuja Simba, manake Simba ili aweze kutumika vizuri, basi anatakiwa either kama atahitajika kucheza kama namba sita au box to box, ambapo watu wanahisi ndio yeye anatakuwa acheze hivyo, japokuwa mimi simuoni kama ni box to box au namba sita, lakini kama itahitajika acheze hapo, basi anatakiwa afanye kazi kubwa ya ziada kuhakikisha kwamba anaboresha ile ability yake pindi ambapo timu inamhitaji kudefend. Umeelewa? Kutokana na hii review ambayo ni fupi ambayo nimeionyesha. Na ndio maana ili jambo nafikiri hata kocha Zedi Saileti ambaye ndio kocha wake wa Mutondo Stars ameliona, kwa sababu kuna mchezo kwa mfano dhidi ya Green Buffaloes katika mchezo wa 30 Match Day Sate MTN Super League. Mchezo of course ulifanyika katika dimba la Arthur Davis Stadium, ndio nime screenshot hii. Kwenye structure hii utaona kabisa kwamba huyu Debora Fernandez yuko ametumika kama kiungo mshambuliaji, na of course kwenye structure amekuwa yeye akipanda juu zaidi kuungana na safu ya ushambuliaji. Manake amegundua na chini wanabaki viungo wakabaji wawili. Of course ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo hawa jamaa wana accumulate attack zao, yani jinsi ambavyo wana structure zile mashambulizi yao, utaona kwanza kuna wachezaji watatu ambao wanafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Alafu huyu Debora Fernandez yeye anakuwa nyuma yao ile safu ya wachezaji watatu kama supportive wataka, kwa ajili ya kujaribu kufanya ile
kwa yeye ni kama supportive attacker, yani kama kitatokea rebounds au nini, second balls na nini aweze kustrike. Lakini pamoja na hivyo, kama atahitaji pia kuwa kiungo mshambuliaji ambaye atakuwa anaaminika ndani ya kikosi cha Simba na awe na impact ndani ya kikosi cha Simba, anatakiwa afanyie maboresho sana kwenye eneo lake la finishing. Of course amecontribute mabao 6 so far, ameassist mara 4 na kufunga mawili, lakini still haitoshi kwa numbers kama unataka kucheza kwenye kama kiungo mshambuliaji katika kikosi kama cha Simba. Of course hii nafasi dhidi ya Green Buffaloes, mchezo huu ambao ndo limetoka ku review hapa, imagine alikosa hii nafasi hapa. Sasa hii ni chance ambayo alitakiwa aweze kufanyaje kuiscore. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana hiyo. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia katika michezo ambayo ameperform, kwa mfano kama hiyo dhidi ya Zesco, Musonda, umenielewa, Nicholas Musonda yule pamoja na Godfrey Sibanga wote walicheza. Godfrey Sibanga ni mkongwe na miaka 35, wote walicheza katika eneo la kiungo ambao wote ni viungo wawili wa kabaji. Alafu yeye akawa ana uhuru wa kucheza maeneo mengi uwanjani. Kuna muda ana drop, kuna muda anapanda, anaungana na safi yake ya ushambuliaji wakina Sia Nyoka na wengine. Lakini akicheza kama kiungo wa ulinzi, basi tegemea mistakes nyingi sana wakati wa kudefend. Kwa hiyo ndo mchezaji wa design hiyo. Kwa upande wangu ni usajili mzuri sana na chini ya kocha Fadlu Davis naamini kabisa atatumika kama kiungo mshambuliaji na apewe zile role za kuni. Na hiyo eneo la kiungo mshambuliaji pia kwa Simba naona kuna changamoto pia, kwa sababu kuna Jean Chazahu ambaye ni kiungo mshambuliaji asilia na ni mzuri sana kwenye eneo hilo. Kwa ina maana kama Deborah atahitaji kucheza, basi ya mchallenge Jean Chazahu, na naona kabisa ni competition nzuri kwenye eneo la midfield. Kwa upande wangu bwana Hussein, Deborah Fernandez Mavambo namuona zaidi kama kiungo mshambuliaji kuliko namba 6 au namba 8, na hiyo ndo nafikiri nimeelezea ubora wake na weakness zake. Ubora wake ni kwamba akicheza kama kiungo mshambuliaji atakuoffer vitu vingi. Of course katika mchezo dhidi ya Zesco alichaguliwa pia man of the match. Zesco wana viungo wazuri, nafikiri watu wanajua, Double K, Kevin Kapumbu pamoja na Kevin Kampamba wanacheza kwenye pivot, alafu mbele yao anasimama Collins Sikombe. Hii midfield trio ni the best kwenye ligi ya Zambia, lakini yeye aliweza kuwa man of the match dhidi ya hii midfield. Kwa ni mchezaji ambaye ana potential, sio kwamba hana, na ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga sana pass. Ni very good passer. Umeona? Kwa mfano katika mchezo, kuna mchezo mmoja mgumu sana dhidi ya Napsa Stars ambao waliweza kushinda ushindi wa jioni ule wa 3-2. Jamaa aliweza kutoa assist ya bao la 3. Umeelewa? Na ule mchezo ulichezwa baada ya international break. Yeye ndo aliweza kutoa assist ya bao la 3. Alipenyeza mpira ambao hakuna defender wa Napsa aliweza kufikiria kama angeweza kupiga pasi eneo hilo, lakini alipiga pasi fulani ambayo iliweza kufungua goli la 3 na kuweza kupata ushindi katika mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua majukumu yake wakati anapokuwa kwenye eneo la mpinzani, na uwezo mzuri wa kupiga pasi anao, lakini simuoni kama ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye kudefend. Kwa hiyo namba 6 namba 8 zote nafikiri hazimfai. Sio, unanielewa bwana Hussein? Ya huyo ndo Deborah Fernandez Mavambo ambaye amejiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club, na ni mchezaji ambaye ni usajili mzuri, bado ana muda mrefu wa kuchezwa soka, na nafikiri atatuofa vitu vingi katika kikosi chetu cha Simba Sports Club. Yeah. Huyo alikuwa Lidula akikupitisha katika udhaifu na ubora wa kiungo wetu mpya ambaye ni Deborah Fernandez Mavambo. Ni mtu aina gani, strengths na weaknesses zake ni zipi? Bwana Dula ameweza kupitisha. Kwa siku ya leo tuna la ziada, ni kusii tu mwana Simba usisite kusubscribe channel yako kama bado, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu, ambapo pindi tunapopandisha video mpya uwe wa kwanza kutazama.